Ushindi wa nyama bwana. Ushindi wa nyama. Hata una kakitu. Wendi kitu kidogo bwana. Hata wewe hata una kakitu baba. Wewe una kakitu. Hata labda kwako ndio una kakitu. Wacha wapige Evans, asubuhi tutajuana nani ni nani. Wewe piga Evans, tutajuana wewe ni nani. Wewe piga Evans. Wacha kunishika bwana. Wewe una kakitu bwana. Kodi yangu wewe chukua.